Hi my viewers, I hope you are fine, I hope you are doing okay. My name is Jiko and today I am in Garissa County and we are going to see Jiko being made. So welcome and learn. Thanks. Tuambie jina lako. Naitwa Pita. Tunafanya kazi ya kutengeneza Jiko. Sawa sawa. So, ningependa utuambie vile mnatengenezanga Jiko, the process. So, kitu ya kwanza ni Jiko inakuanga mabati kwanza. Hiyo mabati inachoma kwanza. So, uweze kutengeneza Jiko. So, kichomwa ndo inatengenezwa inakuwa hiyo shape ya Jiko sasa. Na ndio mtengeneza hizi maudongo mnafanyanga nini? So hapa hivi ni kuna mix nini, kuna simiti. Kuna hii mchanga pia. Na maji yani ni kukoroga tu. So alafu kuna hizi sasa hizi mawe za Jiko. So hizi mawe ndio una mix na hii nini? Hii tray. Hiyo simiti. Niyako zisa kwa Jiko sasa. Na ni challenges gani mnapatanaga nazo kwa hii kazi yenu? So challenge ya kwanza ni kama tuseme mabati hivyo zinakosa kukuja. Ama tuseme challenge ingine ni tunezona kuna mafundi huku hizi. Maybe fundi mmoja ni mgonjwa hivyo ama tunajua mmoja akikuwa nini akikuwa mgonjwa, so itakuwa na difference. Ni kweli. Na the benefits za hii kazi wewe unaweza sema ni kama gani? Benefit ni mengi kwa unajua customer wako. Customer wako. So akinunua. So hiyo bende inalipa mafundi. Hivyo. Na hii biashara iko na jina ama? Inaitanishwa na mwenyewe. Mwenyewe, tuambie jina ndio tuweze kuimarket contract. Anaitwa Maina. Kwa hivyo tu tukitaka kujua hapa tunaulizia kwa Maina Garissa. Maina Garissa utaletwa hadi huku hivi. Saa, yeye ndio boss wetu huko Jiko wote. Na ni yeye pekee anatengeneza ama kuna wengine? Ni yeye pekee yake. Sawa sawa. Tumefurahi sana kwa muda wako. Asante na tunakutakia mema katika kazi yako. Asante, nashukuru. Until next time. Bye bye.